Hamjanielewa. Kila kanisa lina desturi zake na mila zake ambazo hata kwenye Biblia hazipo. Sio dhambi. Hata kila fellowship mtu mwingine ananiambia, "Oh, kwenye ile fellowship ukienda hawataki hivyo, hawataki hivi." Eh, ndio wamejitengeneza utaratibu wa kwao. Ukitaka kwenda kwao lazima ufuate huo utaratibu. Sasa kwenye hizo taratibu hizo ndiko mbwa anaweza kapitia akawafunga wale watu wote wakawa na nguvu fulani ya kutokusogea kwa sababu ya mila na desturi zilizotengenezwa kwenye kanisa lao au kwenye fellowship yao. Mbwa akazitumia hizo hizo kuwapigia. Waje nijaribu tena. Kwa mfano, Biblia inanifundisha inasema, Yesu katika Mathayo mtakatifu sura 28 anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Enendeni. Wanani? Mitume. Wanani? Wainjilisti. Wanani? Walimu. Waende wakawafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Unanisikia? Yesu alijua kabisa kwamba ili hawa watu waende lazima ashughulikie miguu yao. Kwa nini alikuwa anashughulikia miguu yao? Yesu alikuwa anajua kabisa kwamba wakina Petro wamezaliwa Israeli na wamekulia katika mifumo ya taratibu na desturi mbalimbali ambazo wakati fulani zilikuwa kabisa Biblia inaita mapokeo yanaziharifu neno la Mungu. Biblia inasema kwenye Mathayo mtakatifu sura 15 Yesu anasema nyinyi shida yenu mnaliharifu neno la Mungu kwa mapokeo ya baba zenu. Mapokeo ya baba zao maana yake ni mila na desturi. Moja wapo ilikuwa nini? Ni kutokunawa. Unapokula chakula lazima unawe mpaka kwenye kiwiko. Sasa wakawaona wale watu wengine wanakula hawajanawa mpaka kwenye kiwiko. Wakamshambulia Yesu. Wakaangalia wanafunzi wako hao. Hawanawi. Mapokeo ya baba zetu wameacha kabisa. Yaani desturi na mila za mababa. Wanamkataa Yesu Kristo kwa sababu hajanawa mikono mpaka kwenye kiwiko. Kinachosababisha mbwa awafunge hawa wasimuamini Yesu Kristo ni nini? Ni mapokeo ya baba zao. Sijui mnanielewa. Kuna mapokeo ya kina baba ambayo mimi nakueleza ukweli. Wawe wa kiroho, wawe ni wa baba wa kukuza. Usipojua yanaweza yakawa ndio chanzo cha kukufunga wewe usisogee, iwe kiroho au kiuchumi usisogee. Nitakupa mfano. Hai. Leo hii kanisa halikui kwa sababu ya mapokeo ambayo tumeyashika mila na desturi kwenye kila zehebu, kwenye kila kanisa. Mimi hainipi shida, lakini shida inakuja hapa. Hayo mapokeo mliyoshikilia yanawapa nafasi gani na uhuru upi katika kwenda kuhubiri injili na hata katika kujifunza neno la Mungu? Kuna mtu hapa hawezi hata siku moja akaenda kumsikiliza Yesu aliyoko TAG. Hawezi kweli. Kwenye njari. Kuna mtu yuko hapa hawezi kwenda Moroviani kumsikiliza Yesu aliyoko pale Moroviani. Hawezi kweli. Hata Yesu akimwambia, "I say, leo niko Moroviani hapo njoo nisikilize." Hawezi kweli. Mwambie wenzako sio wewe. Sioni mwambie wenzako sio wewe. Ngoja nijaribu tena. Kwa nini watoto wa Mungu wengi hawaolewi waliokoka? Ni mila na desturi zilizotengenezwa kwenye madhehebu yao. Mimi nakueleza, wamefungwa miguu na hata wale mpaka Yesu wanarudi. Mume wako wewe unamwomba, "Baba katika jina la naomba mume wangu." Mungu anasema, "Vunja mila na desturi." Ndio zime mbwa anatumia kukufungia mume wako hapo nyuma hapo kwenye hiyo kanisa anapiga bezi hapo. Unasema kwenye hili kanisa hawana kiroho. Mungu anasema, "Ah, tulia hapo hapo mwanangu, tulia hapo hapo." Wangapi mmenielewa? Si wale wangapi mmenielewa? Ngoja nijaribu tena. Hivi wewe unajua aliyemsaidia Yesu kubeba msalaba alikuwa ni Simon Mkirene? Hebu sema Simon Mkirene. Mkirene sio nani? Sio Israel. Ni maeneo ya juu ya Libya kule. Ni Mwarabu yule. Angalia Mungu alivyowajabu. Alimtumia Yesu msaada wa kumsaidia kubeba ule msalaba
wa mtu ambaye si Myahudi, na ninakwambia ukweli, ni mtu ambaye yuko wa taifa tofauti kabisa. Kama Yesu asingekuwa huru miguu yake, angekataa kubebewa msalaba ule. Sasa unanibebea wewe, utanitia unajisi. Wengine hawajaelewa. Wewe unamjua mkirene wako ambaye Mungu anataka kukuinulia leo? Yuko Lutherani? Wewe unajua mkirene wako ambaye unataka Mungu akusaidie leo? Yuko TIG? Wewe unajua mkirene wako ambaye unataka Mungu akusaidie leo? Yuko Pentecosti? Sasa check mila na desturi za kwetu Mungu alivyofunga miguu. Kwa sababu tumeshafundishwa na tumeshika mapokeo yametubana ti. Unaenda kwa Mungu unasema, Baba katika jina Yesu, naomba msaada, naomba msaada. Mungu anakuambia hivi, msaada wako uko kule Sarepta. Sarepta sio Israeli. Sasa Mungu amekufunga miguu kwa kutumia mila na desturi za mababa, kwamba Sarepta hatuendagi. Utakufa na njaa hivi hivi unajiona. Mwambie wenzako unaelewa. Sioni, mwambie wenzako unaelewa. Ngoja nijaribu tena. Kuna watu hawataolewa kwa sababu mila na desturi zao wamefundishwa na baba zao. Usiolewe na mtu ambaye sio Mnyakyusa. Utafikiri mbinguni Mungu ana Wanyakyusa kule. Inua kichwa. Usiolewe na Mchaga. Unasikia mwanangu? Anaanza kumpiga shule mtoto wake na kuapisha, anatengenezea mpaka agano. Msije mkaolewa na Wanyakyusa wavivu, wanapenda kuvaa suti tu, hawafanyi kazi. Msije mkaolewa kabisa na watu wa kabila fulani. Ile mila na desturi hiyo ya kwamba usije kuolewa na watu wa design fulani, unashangaa huyu mtoto akitaka kuolewa inambana. Na akaolewe sasa, anakutana na shida. Mbwa alipitia wapi kumtengenezea shida? Alipitia kwenye mifumo na mila na desturi ambazo zimetengenezwa na huyu mababa. Kweli ukienda kuolewa, mimi nakumbuka kuna mtu alishaambiwaga usiende kuoa Mnyakyusa wa Kiela. Ni Wanyakyusa. Ila alisema hivi, sitaki nione mtu anaenda kuoa Mnyakyusa wa Kiela. Mmoja wao akaenda kuoa Kiela. Wewe. Kiango amecheka, anafahamu hiyo story. Ndoa ilikuwa shaka la balaga. Wameenda hii siku moja yule baba anasema. Na nilimsikia. Sasa huyu ni shamkataza asioe mwanamke wa Kiela. Yatakukuta. Nikaanza kujifunza kwamba aha, mbwa anapatia wapi mlango? Anapatia katika mambo ya mila na desturi zetu fulani fulani tunaziona juu nzuri. Kumbe Yesu anapotuweka huru, anatuweka huru kweli kweli. Anatuweka huru wakati fulani kwenye mambo ya mila na desturi. Haleluya. Mimi sijui, nina watoto wawili wa kike wazuri kweli kweli. Sijui mume wake mtoto wangu anatoka kabila gani. Kwa nini nimtengenezee taratibu zitakazombana kwamba sitaki uolewe na mzungu? Haleluya. Sitaki uolewe na mkinga. Wanyakyusa hapo we egiuke na mkinga ase mkinga. Oh. Haleluya. Ngoja nisoge mbele kidogo, twende mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mila na desturi nyingi sana ambazo zinatengeneza mlango wa mbwa kuwafunga watu. Hawana uhuru. Yaani wanajikuta wanapiga maktaimu, wanazunguka pale pale kwa sababu ya hizo mila na desturi. Ziko nyingi, ziko za kitaifa, ziko zingine za kiukoo, ziko za kifamilia, zipo. Zingine umejitengenezea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisogee mbele kidogo. Mwaka juzi niliwaambia hapa, fuatilia sana. Kuna mila na desturi zingine ambazo unashangaa, sisi tunaziona za kawaida. Akizaliwa mtoto kitovu anapelekewa bibi. Sijajua wewe kitovu chako kilienda wapi. Umejiuliza swali,
Hivi wanavyoweka huo utaratibu kwamba kitovu kikikatika hakuna kuzika. Lazima apelekewe bibi, hata kama yuko mbali anapelekewa. Anapelekewa ili iweje? Na anakipelekaga wapi kitovu cha mtoto wangu? Anakipeleka wapi? Muulize mwenzako, unaelewa wewe tunakuacha? Kuna wamama nimewahi sikia waliniambia wakasema, yani mtumishi alipozaliwa mtoto, yani zile nywele za kwanza walisema usimnyoe wewe, yupo kumnyoa ni nani? Shangazi. Sijui kwenu, mwambie wenzako, sijui kwenu. Akizaliwa mtoto inakuwaje? Ni mila na desturi. Kitovu chako kilipo katika au kitovu cha mtoto wako kikatika, unakipelekaga wapi? Kila kabila, kila ukoo ina mila zake na desturi zake. Mimi hainipi shida. Ila chanzo ni hiki. Nani aliyeanzisha kwamba kila kitovu kikikatika huku Tukuyu kinapelekwa Moshi? Nani alisema kama roho baba wangu hiki kishakatika weka hata kama mwaka tunampelekea bibi yake? Mimi hainipi shida kikasikwe Moshi. Lakini hebu tujiulize, ni nini kinatafutwa kwenye ulimwengu wa roho? Vita yetu haiko kwenye ulimwengu huu wa mwili, iko kwenye ulimwengu nini wa roho. Sehemu ya mwili wa mtoto wako usishangae anapewa shetani, usishangae kabisa, kwa sababu kitovu kimekatika. Sina kiacha hospitali huko huko wa kila mbwa sawa. Mwingine anasema we kitovu cha mtoto wangu ale mbwa, kwa hiyo sasa kinakwenda kwetu Ukinga, apelekeni muone. Wanapeleka kwa nani? Wanapeleka kwa mbwa. Na mbwa ndio anawafungia hapo hapo miguu kwa sababu amepelekewa kitovu. Na kwa kuwa amepelekewa kitovu, ana sehemu ya huo mwili. Ndio unashangaa umezaa mtoto, yani haelewi asikii. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? Mmenielewa hapo eh? Sasa mnisikilize. Milango katika vipaumbele vyako vya maombi unaotakiwa uanze kuomba. Jifunze kuanza kujua haya kwamba kuna mlango kwenye familia yangu, kwenye mlango kwenye ukoo wetu, kuna mlango katika kabila letu ambalo huu mlango mbwa anaweza pitia. Mimi nakuonyesha tu vichache, ila wewe ndio utajua kwamba huu ni mlango. Kwa hiyo unapoanza kufanya maombi ya kufunga na kuomba, jitoe kwenye hiyo mila na zile desturi. Jitoe yani katika maombi yako wewe mwenyewe binafsi, kama baba Mungu mimi nimekuja kuomba leo, ni leo sili wala sinywi. Isaya sura 58. Unaomba nini? Kuna kamba za uovu, kamba za uovu ambazo mimi ninaishi kabisa, chanzo chake ni mifumo ya mila na desturi ya ukoo wangu. Katika mifumo ya mila na desturi ya ukoo wangu kuna kitu 1, 2, 3, 4, 5 kinafanyika, na ninaona kabisa hakiko salama. Kwa hiyo Bwana, katika jina la Yesu, najifungua huko. Utashangaa umeanza kuwa huru. Haleluya. Wangapi mmenielewa hiyo point? Kuna tabia nitakuonyesha huko mbele zinapita kwenye ukoo, ni kwa sababu ya mila na desturi za huo ukoo. Wanafanana tabia. Mwingine anasema, nitajuaje kama ukoo wetu una kifungo? Nitajuaje? Twende uangalie jambo ambalo unatakiwa ulifanya. Utajuaje kuwa kuna kifungo katika familia ukoo wako? Cha kwanza, angalia matatizo, tabia zinazofanana. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, angalia matatizo, tunaita maovu, yani kama laana vile, matatizo au tabia tunaita mwenendo wa uovu unaofanana. Kwa mfano, sikiliza niwaambie. Kwa mfano, ukiona katika ukoo wenu kuna tabia fulani ambayo kiukweli inafanana, yani huyu baba yuko hivi na baba mdogo yuko hivi na baba mkubwa yuko hivi na shangazi yuko hivi na hawa wakina binamu wako hivi, na ukiona kuna tabia zinafanana fulani,
ujue asilimia kubwa tabia ile ni kitabia, tunaita ya kifungo. Tunaita tabia ya kifungo. Ni tabia ambayo ni ya uovu unaofanana. Ngoja ni wape mfano hai haraka haraka, alafu utajipima we mwenyewe na tutafanya maombi hapa. Utashangaa, usishangaa hata utatapika na pepo atalipuka. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ulichomekewa kwenye kifungo cha namna hiyo. Kuna ubaya ambao unauona kabisa unafanana. Wewe unaona ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Tunaita ni ubaya au uovu wa kifungo. Angalia mfano. Angalia shida hii ya hii familia. Ibrahimu alikuwa na shida ya kupata watoto. Angalia shida yake ilifanana katika ukoo wake wote. Nitawapa mfano. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 30. Alaka alaka tunaenda kumaliza tuende nyumbani. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 30. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 30 unasema, na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Angalia mtoto wake Ibrahim anaitwa Isaka. Naye akawa na tatizo hilo hilo.